Sayyid aliweza kusoma na kuanza masomo yake ambayo yalikuwa ni ya juu, ya darasa za juu ambazo ni Bahthul Kharij, na akawa anasoma chini ya maulamaa kama vile Sayyid Hoi, na akawa pia anasoma kwa Ayatullah Sayyid Shahrudi, pia alisoma kwake, na pia kwa Sayyid Mohsin al-Hakim alisoma kwao kwa muda alikaa alipokuwa kule kwa muda wa mwaka mmoja. Alafu kisha baadaye akaamua kurudi tena. Baba yake waliporudi akarudi tena Mashhad, na akawa ameendelea na masomo kule kwa Said Milani, Muhammad Milani, ambapo alikaa mwaka mmoja, alafu akaamua kuhamia kwenda Qum. Alipoenda Qum amekaa kwa muda, akawa nasoma kwa maulama wakubwa kama vile Said Burjurdi, kama vile Said Imam Khomeini na pia wengineo, kama vile katika falsafa pia akawa nasoma kwa Said Allama Tabatabai na maulama wengine ambao ni wakubwa, ambao kwa sasa hivi labda nikiwataja si maarufu kama vile hao ambao nimewataja. Kwa hivyo alisoma kwa muda, lakini baada ya muda ikawa matatizo yakawa yamepatikana. Baba yake ambaye alikuwa ni mgonjwa akawa ana matatizo ya macho, akapoteza macho yake, akawa hawezi kuona. Kwa hivyo alikuwa anahitajia mtu ambaye atakuwa naye. Sasa yeye akachukua jukumu, akaamua kutoka na kurudi Mashhad. Watu walimtamani sana awe atabaki na nini, lakini hakuweza, akaamua kuenda na akawa yuko Mashhad kwa muda huo, na akawa anamsaidia baba yake, na huku pia vile vile anafanya harakati. Wakati huo tayari fikra za mapinduzi zilikuwa zishaanza kumwingia, na alikuwa tayari ameshaanza harakati, na wakati huo akawa anafundisha na huku anasoma kwa Said Milani na wengineo.